Wameshindwa kuvumilia. Atanasema tunawaste time. Imagine. Yeah, imagine. Hebu salimini watu kwanza na mwache kwanza. Wacha tukule kwanza. Ah, salimini watu. Oh. Hi guys. Mbona unafanya kama? Wacha kuja kadogo kabisa. So guys, yani mmeshindwa kuvumilia tu shoot video yetu. Yeah, I'm not
Leta ni kuonyesha. Atamekuja. I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house. I'm going to go to the hospital.
Where is the position? Where? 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 Hamjaosha hata mikono. Umeosha wapi? Sana ngapi? Next time ni nyinyi mnatuleta. Amna kula. Check you. Ni ankwani wewe? Unataka hii? Kuja huku basi. Unaiva baba. Tutasunda hapi ya simu wana. Mwambia? Hii ni yako baba.